kama TIFU TV. TIFU TV, tupo kijamii zaidi. Jambo ambalo juzi tu tulikuwa na kamati ya wazee waliweza ku-raise voice yao na wakazungumzia hii aspect ya 442. Sasa wao hoja yao wanasema kwamba na sisi pia ni vulnerable group, na kama mtatu target na sisi katika hii tuwemo na sisi, basi tunaweza tukaweza kujisaidia kwa hili na lile. Kwa hivyo naomba nitoe hii rai hapa kulingana na kwa kweli namna ambavyo walili raise katika wizara yetu. Asante mheshimiwa. Asante. Nadhani wazee jamani unatuonea. Aka tumeongeza 1000, si tumeongeza 1000 zikawa 1050. Alafu hatujali wanafanya nini wala nini. Wewe mradi umefanya kazi, hujafanya kazi miaka 70 unapewa. Mkurugenzi Bidaima, kwa hiyo mkawajibu nini? Mkalichukua tutalipeleka au vipi? Ila okay. Binafsi bitali walizungumza kwa masikitiko kwamba wanasumbuka sana kuipata kwa wale wanaoipata. Lakini inavyoonekana wizara yetu natakiwa ifanye kazi ya ziada, na tumelichukua hilo kwamba tuweze ku-identify wazee wote kokote waliko, halafu tuweze kuleta taarifa zao ili tuone wanasaidiwa namna gani, kwa sababu inaonekana wengi hawafikiwi, na hao wanaopata hiyo shilingi 1050 wanalalamika kwamba wakienda wale watoa huduma, yani wanalalamikia hii change ya kwamba huduma hii ilikuwa inatolewa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, ilikuwa iko vizuri, lakini sasa hivi inavyotolewa kwa namna nyingine wanapata shida. Wakiwa wamechelewa kidogo, basi inakuwa zile pesa hawazipati. Kwa hiyo kimsingi wana malalamiko mengi sana. Mengi sana mheshimiwa. Asante sana. Well noted, na sisi tumelipata kama tunaposema mabadiliko sio rahisi, lakini tumechukua haya mabadiliko kama the best way. Sina uhakika kwamba kila mtu ambaye yupo alikuwa anapata hata ilipokuwa ikitolewa na Wizara ya Wanawake na Watoto au hapati usumbufu. Lakini tunajua kumekuwa kuna move sana kufrustrate huu mwongozo, na sisi lazima mtu wa PBZ yupo yes, lazima we have to take note kwamba kumekuwa kuna hiyo changamoto, na nadhani tujitahidi zaidi kuhakikisha kwamba wale wazee ambao wako wamekuwa registered, ambao wanastahiki, basi ni lazima wapate bila usumbufu, na ndio lilikuwa lengo. Hizo changamoto nadhani tuziwe tunazirekebisha ili wazee wasisumbuke, na najua kwamba we have to take note kwamba makelele yatakuja kwa sababu ya mabadiliko, lakini tutaendelea ku-address hizo changamoto kadiri tutakavyokuwa tunakwenda. Na issue ya wazee kutokufikiwa ama wengi hawajaandikishwa, nadhani hili ni utaratibu wa wizara inayohusika maendeleo jamii. Wao ndio wafanye huo. Sisi kama Wizara ya Fedha kazi yetu ni kutoa malipo kutokana na zile criteria ambazo nyinyi mtakuwa tayari mmezifanyia assessment vizuri. Kwa hiyo nadhani ni jambo la kushirikiana, na kama hizo address changamoto tuwe tunazichukua ili tuone wapi tunaelekea. Serikali yetu mwongozo wake ulikuwa ni huo, na sidhani kama ilikuwa sahihi toka mwanzoni kwamba hiyo wizara ndio hiyo inatoa hizo 1050. Samahani mheshimiwa mwenyekiti, kuna mkono kidogo. Sana mwenyekiti, kwa ruhusa yako kwanza, na mimi nachukua nafasi hii kwanza kuwapongeza sana Wizara ya Fedha kwa jitihada hii ya kuweka hii 10% kwa local government, na especially katika kundi langu la watu wenye ulemavu ya 2% kwa 20% ambazo zimerejeshwa ya LGA. Sasa tumejaribu kuwa involved katika uandaaji wa miongozo, na changamoto kubwa inakuja sasa katika implementation wa ile sehemu ya watu wenye ulemavu. Katika ule mwongozo unasema kwamba kwa watu wenye ulemavu ni tunaenda kwa modality kwa watu wote ni kwa kutumia groups, lakini kwa watu wenye ulemavu ni watu 5, na kwa makundi mengine kuanzia watu 7. Lakini katika implementation imekuwa inaleta shida sana, na mimi hasa kwangu kule baraza nimekuwa nikipata tabu. Kwa wenzetu bara katika mwongozo wao wa LGA wameenda mbali zaidi, kwa sababu ya implementation yao ilikuwa kileta shida katika ownership ya vile vikundi na kuleta tija ya biashara. Sasa wenzetu wa bara wameenda mbali zaidi, wamefika mpaka kurigadi kwa kundi la watu wenye ulemavu, hata watu wawili wanakuwa regarded as a group, kwa sababu kutokana na lokale upatikanaji wao katika maeneo na ownership ya zile biashara. Sasa mimi nilikuwa nahisi kwamba ipo haja kwamba katika vikundi vyetu vingi vimekuwa vina shida, hata nyingine ni katika setup grant, kwamba tunatakiwa wale kuwekea mazingira ambao kwanza waanze ile biashara, halafu baadaye tuje tuwaingize katika kuwapa hii mikopo ambayo italeta tija moja kwa moja. Sasa mimi nadhani ipo haja kuweka loophole hizo za kuweza kuweka startup grant specific, kwa sababu makundi yetu tunajua sio watu wengi sana kihivyo, lakini imekuwa ikitusumbua katika upatikanaji wa mikopo hiyo. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti, nilikuwa naomba kwamba ichukuliwe special consideration hasa katika kundi langu hili, kwa sababu tutachukua muda mrefu, vikundi vyetu vingi vitakuwa havijakuwa benefited. Asante sana. Nadhani wenzetu wa uwezeshaji mmelichukua hilo kama inafika kwenye miradi, katika miradi ya maendeleo ile 30% inafika katika taasisi za kijamii. Okay, kulikuwa hebu zoom pale ile 30, ehe, alafu iende huko, ipeleke huko, ehe, alafu haya zoom out. Okay, nasema mgao umefanywa mapitio, kwa sababu mwanzoni kulikuwa kuna mgao wa 40%, 40%, 20%, lakini kwa sasa mgao utakuwa ni 30%, 30%, 30%, 10%. Hii ndio itaanza kutumika mwaka 2024-25 kwa sasa. Kwa hivyo sio sasa bado tunaendelea na 4-4-4-4-2, sawa? Kwa hiyo hii ni itakapokwenda. Kwa hiyo 30 ya kwanza miradi ya maendeleo, 30% ya pili ni usafi wa miji, 30% ni matumizi ya kawaida ya halmashauri, na 10% ni uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Kwa hiyo hakuna portion ambayo itakuwa inakwenda katika taasisi za kijamii kwa mgao huu ambao umewekwa, sivyo jamani? Yani hakuna direct funding ambayo itakuwa inakwenda kwenye miradi ya kijamii. Kwa hiyo hakuna katika ile kuwa katika matumizi ya kawaida. Ikiwa kuna hilo jambo, basi wao wenyewe wanaweza wakafanya hiyo allocation, lakini hakuna mgao ambao umewekwa specifically kwa ajili ya kuna fedha ambazo zinakwenda katika taasisi za kijamii. Tumeelewana eh? Kuna mkono mwingine? Yes. Kurevise hii 40%, 40%, 20%, lakini bado sisi wa serikali za mitaa tuna wasiwasi moja kwenye 30% ya uendeshaji. Tukiangalia hapa nyuma tulitakiwa tubebe watu wa mkataba. Utaona katika uendeshaji portion kubwa inakwenda kulipia watu wa mkataba, lakini bado tuna mambo mingi ya uendeshaji. Kuna sherehe za kitaifa na mambo mengineyo, madiwani na vitu vingine. Tuna changamoto kubwa sana, lakini tuliahidiwa watu wa mkataba wataajiriwa na mzigo huu utatupungukia. Sijui tumefikia wapi, lakini kuna uwezekano pamoja na kuajiriwa hao, lakini tazamo tena 30% kwa uendeshaji kwa serikali za mitaa inatumiza kichwa sana. Asante sana. Katika utaratibu wa kawaida hakuna hela inatosha. Sijui kwamba wenzenu, I don't know. Hakuna hela ambayo inatosha, lakini kwa sasa hicho ndicho kiliopo. Na kama utakuwa kuna utaratibu wengine utakofanyika, basi maamuzi haya yatafanyika katika mwongozo wa serikali kuu, whether kuajiri ama kuto kuajiri. Lakini so far allocation yetu ambayo ipo na kwa mwongozo wenu wenyewe katika jukwaa lililopita ndile pale ambayo imeonyeshwa. Sasa hiyo sio ombi lako, ndio ninachokuambia. Hayo maamuzi ya ajira yatatokana na maamuzi sera ya serikali kuu. Asante. Meanwhile nyinyi muendelee mfe na hiyo 30% hiyo. Tena wala msiwakopi, mwalipe. Tukiwa kama TIFU TV, TIFU TV tupo kijamii zaidi.